Baraka zako zinamiminia. Baraka za boma yako zinamiminia. Nyumba yenu ilikuwa imefungwa. Baba ameniambia mtafunguliwa. Walioanzisha madhabahu haya na wenye wameifumilia mpaka wa leo, nyota ya Bwana iwaandame kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Haijalishi wamesema mangapi mkozo, bali ni siku ya kupokea. Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba hautauza kipanda, bali utabadilishiwa kipanda yako. Nilianza kanisa na kilio, wengine wakaniacha, wengine wakaona huyu hataenda mbali, wakasema ili kanisa litakwisha, lakini wanashindwa linaendelea vipi. Mungu ametubariki kila mwaka na kila dakika, maana kilichoanzishwa na Mungu kitaisha na Mungu. Waliosema huyu jamaa atakwisha, sio wao walianzisha madhabahu, bali aliyeanzisha amejenga hii madhabahu yote ambapo ni Mungu ameyajenga. Niposa nimesema kwa hii madhabahu, nikitabiria kila mmoja na hapo zake zikakwisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba walimpiga Yesu kwa ajili ya ukweli, walimpiga Yesu kwa ajili ya miujiza, walimpiga Yesu kwa sababu ya kutenda kitu ambacho watu wengine hawatendi. Wakauliza alisoma lini, alienda shule lini. Nami nakwambia siku ya leo, men are called by few are chosen, and I want to tell you to them, kuna watu mmechaguliwa na Mungu, kuna watu mmetengwa na Mungu. Mtahubiri injili kama Jeremia. Jeremia akaambiwa na Mungu na alikojua utumwa tumbo ya mama yako. Pia Yesu makombe mazuri. Mtu akiongea mbuzi anataka umutuzi uanguke afurahie. Mtu anakuambia na kupeleka posti, anataka kupeleka posti jina lako lisidia dunia. Wachungaji ndio wameharibu makanisa za watu. Mchungaji kaya kwa nisa haka nisema ya kanisa mbaya. Yeye ni mzuri, hata yeye ni mbaya. Hakuna mtu mzuri hata mmoja. Sisi wote tunatafuta ukweli wa Kristo. Tunafanya dhambi ili tutubu, Mungu atusamehe dhambi zetu. Kwa Yesu na pewe, Elivine ni tukonsaini ya Malawita Education kwa kabina. Kuna wachungaji walikuwa hapo, mimi sijui mtu, nawapenda wote.